Wahai bintang terhampar, wahai bintang
jumla ya umri wakulioshobaishwa ili watanabaishe huwa kazi Uganda kifumbili kafiri na kukanda usiku wa uhafu wa mtu kamili yaweni mwana ulalo wa mtu amgura mtu nane Yesu anasahama na kutuna la haili na nadalama na nuni yoshange na tinguo ya ikaza mjiju ya jume mfumbili ya kifanyo marafu wa mtu shaba kwa ngao ikawa shaona sinda Ikawa kumumaniwe kihibi iwane nende na kasu Nedi tonia zitumigana nini nini ya wakati Uwadama Umjiwati kuri wakua manza Awuna za siyo hamsaji ya kuraha Nana mali yesawa itowa ili Wanaweza hatha haida Vahuma wana jenda kuri Shaba tidiro kwa tupari hala na nafasi Rende umahalaizi wao Rifanye kumamu ambada haa Atatipanisha ukaa Isa anazabwe kenaze Habarijo Kachaka batiju alijija Na weni unupia Uwa kwa suwa Kutaro Habunge raha kazita na wafuli Izo habjibla Izo na shudarafa Habunge kana mkana mbakishe Nima babala Shuri harame ze mwuzi Zepa wafuz Mje mtayani Ezabongo na diyo, nabi zo mtuwa za sanala wana na razikuwa na mtirengo, nabi zo na hapa, sisi doe nizu, labda nizanda nyayi, mjemzi nyeze, nyongo owe, njura wesa, njura fanyatu, njazi. Mkazi wa mba, optimist, wana mtu wa matoba hadithi, chamala anaka mwana, mtu wa mtika wa Wakatuwa, abewa unguja ni ya sumo kaa. Hende ya sumo ya hini, sabana. Hende, ato jana ya wama, kaja sumo kaa. Chari laka, afata ni kukara katuwa wama. Tarika wama wa mzingi za kutu wa sumo. Ata usiku wunga mungi mjima, mungi jia itawalia. Waka mtiza mbeja hana. Kwa ya mbwa itinzwa nae. Kabuwa kaitzindwa. Washindani ya badale, edini kanausha shangwa ya kawramu. Majiga ya kaundinu na ya kubwa na ugalo hapa, daraja haja wanazoli kwa jawafikia. Kabuwa kaitzindwa nai, kabuwa kaitzindwa. Hava daraja ya kaadu. Kaadu na kaadu. Haja. Mbaba imasalama. Wa amini kaitzindwa no na wale. Watu amini watile. Abunge kapsu anzara asudia. Uwa tu amini garanzo wa muke. Uwa tu amini zihada. Uwa amini wa muke. Abunge karati wakati. Umjiunu ujuba zumbu hakamu. Gari mshukuri yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Wabarakatuh. Watukufu, assalamu alaikum. Amade njiza tsangwa ne nina tumana ya humchi wajawaona ya wizara hulunu ili wahunde maelezo na namna ya kibadia imbara ya wanamuwade unu kabo lazima ripose kejitahidi hiyo yaonisu wanumji habu wajanziha mingwani mwemi jihadani waini wa ukaimba na imi ya huwa mpia na wangi latimu wa hunde hilmu wajue huu wa dihulunu huwa dihidini isa ila wadushida wa walinuo haungu harmonji bali harmoni bavula ya la washidi kamiki uhususu ya wae ni bavulinu hauwa mji hulu hulu mji wa bahari hauwa miji ya bahari yu hulu manjika mtuwa ukariba ya zi riba ya zi aeroport na wala zima umbirano hama mijabahari hei namna ya kikumoru hei juda kore wafu na yunzi ya yaka uwade ujuhu mjiwe zijuhu kwa hizu kwa zaidi zaidi na hizu wana wa hei
waye protection civile lo nasnera amma iza fusu santé ba dia de chukrayo do mambia ni ka owa de wulunu uwa de de o janam naje imru juaje imru ji pabije ile min juwa nke ma ambassadeur wa howa ukao kwa jambo ba juaje ba exila cha ya chatilo cha kakana do kwa wingi na ikana manza ki wengi kwa sima ina mbeste emetera ya tolo ni raisi wa hedamu aizo o wale unu wale unu hamada hili monao chakabla ya yo unu wale wakuo hangu wa harma zinyama na wale hamada unu uka ya zamani muhashimu mananashendani na mbranda uka ya shini wakati uko jadudu wa usuhuli ya kuwa kuwa wakati wajaka ziavyo hamada hawa na wakati uko shini wa shini ya umetrize haraka haraka wale unu hamada unu uka waja u shini andoni ndo mahazizi zidi nanda chako kishita wa zuhulia haukaya zihada rezirengu wakabula wanuwa shini haraka haraka wa uzia kutashida wa wawaruwa nji baishi mkawa hile wananti wananti haswa tam brazil wakati huo wanuwa shini wa uzia kabula harmamuda wa mizira wa mba nisika uwadeha mada huu mfanana mfena ukaya ureme Arab Sauditi mahaziri siri la kwenye ndaro, tena na iyo iyo wakati huo harumamu huo sukari, harumamu jana wakapu sana kumbira, iyo iyo lebungula tena iyo ikapu wahaku, chao ndoa shiri afu ndoa ndoa shiri wa kujazuli, chao wale ndo, wumna mana hamada wa wachia kanzi 1960, 2002, 2002, 2013, wumna mana hama Hamade luo ya jiri alamema hayo. Chawoi hui para COVID-19 hapa hayo harenge eisikami. Harenge eisikami zahe dunia. Uwode yote diferansi yote diferansi ya he ea vila karansi 1960 2003 2013 yote ya hedani. Ea vili uhususu ya wae mikrobinu lukaya haruma wanujana kwa ujimla wafao wanaramusu ana Afrika habara harumamujana wafao wailuamusu yode zi diferansi za heze ya hile ulimu nene mungu nungana anja wahima mungu wabira zamani shao mjohezi nyamu asipaku kaya wanduwa siku mia hau wanduwa lile ziwa hau wanduwa kihe nyama kwa jeki yamu zosawa Eya lelo eshe inyama shaka usuguzi uwa deunu, inyama mamsusu, yambawo pangole, kinyume ukala ufiti mkandema, hau sepa, hau mahuru, sidena mna hiyo usha inyama mamsusu. Ezavira wajau, shika, ezavira zikana zinyama mamsusu, shaye mjoo samiye luhaya shikomo, nsushina nazipasandu, banaye ea 2002, yomba sivet, diachia, shenya maisho sivet, wanu wakishinda wafasiri eabili yomba druma derien uyo de chakwafia e Arab Saudite mwese yonga mia yona uyanga mia lelo de pangole yu nge usu mpia mwanada muju sainu uroho harumu mwanada awa hama inyama wede mwanadamu alabu yomu ka mwanadamu mwanadamu mzima kwa mwanadamu mzima uonko takribani yehandani uonko wararu Gesa ila ijayende mwanadamu mzima mwanadamu wararu watano wararu hata deduna kamili leo zambao pandemi mondiali. Ye mdu iju, gawo usumpi ya mdu na mnaje, usumpi ya mdu hahukurubiana, haukaya, ea zingarwa, ngu kuhoo, manaya mingo ni mweze alama, ngu kuhoo matala, hau, ngu kanelebungu wa mbunoni, haa, nkamana nyahumwano, Vahe mwana nyawala hajuja hakome maata wa kome mbuwa hawa kome hanyuanyi hake mikrobu. E mariala ya hoa harumametera hawa kiasi ya simametera nganjao matoni hawa ya njumbuani hawa njumbuani. Aborele wakaze loko pia ngazi njiao o matoni dekanga njiao direct hawa nga njumbuani dekanga njio direct hawa njio hanyuanyi dekanga njio direct. Nana waja ya ujua wenda indirect yaani hahuwa honsi, hahuwa haruma latabu, hahuwa haruma
hasa wahewa ola umhono kumia habalia hende hakumia matu hawawilo hakumia matu hatia hau hawaulumbu wani hatima umbu wani hatia hau hatuhanyu wani imekubu njia geyo uwadubu namnaji uwadewa lisashi shahaba hashim zinishipro za halibabe shahaba hazi shipro zilio lugha 750,890 zimfukare na majana na majana zimajana mfukare na majana matano na majana manane na mengoshenda wahafa 36,405 anduzi hui ziraru zimeng anduzi mengo bon 36,405 yode wandu wafao haruma Eranzo katwani sata jehoni. Shai karumanga liya haruma ele barala hatu. Mahore wasiho mengumenane na muja. Larinyo wasiho majana maili na mfukari. Bushini yabo wasiho shirina waradu. Waudu warusu rulo karibu. Afrika bara haruma nsi mengo shenda mengumitana mfukari. Eza sasa siwa mengombine huenda. Yabu kumori gari wazi wawo. Rika nasina Burundi. Burundi hasiwa asa siwa lelo. Harumezi siwa zisiwa zilibahi. Kumori na isiwa shasa ya. Sujwa wala Jibuti. Sujwa shasa. Shai zisiwa. Zisiwa pia. Badi kumori na isiwa izimu. Haruma Afrika iyo. Basi uwadewa wasiha. Uwadewa baliwa. Wakati huo. Ataje honde wa wadobaliwa ni wajeni reka wazungu reka ma espanyol reka ma italien reka ma portugais reka ma espanyol cha abora nzwa janu harmasha enti urudi unjia ndu africain husu zo africa gola wa daraja ya kwa bana mjeni unjia daraja ya kinsi ehe e wandu ndi ndi wandu ka wo jo wasi wa lo armaris apo bila shaka da wala wandu kao o wakurubia wandu wa Rekaha wa swani, rekaha wa himili ya handani wa rekesi temperaturi wa maeroporo. Reka dawala wa hosa wa wafu. Reka dawala wa balozi ambulansi wakati eka kwa jajifadhi kwa jarenga ehadari hili alazi. Kwa duanwikao wa hormaze fami, haswa tan, wa mwikao azingaro, rekangu wa joka azingaro kakadalike kano kwa sujua. Gwendo na usumpiza ili afami ikao kwa sujua. Yo de bana ikao zihada horizonte sorengwa ranzi do aeroporto ikae mbu haja atwa quarantaine ikaha ruha mu quarantaine hardi han yidiliwa ukaya ikaho ndo mjini shaka iri uyenshi tsuk mena ne wandu wardiwa wangalie zaidi wandu wake sirukaya haru maze tushirina nane ibukao ize 14 kuzivitsa kula haru mu quarantaine ya serikali zen tsuk mena ne kuzivitsa hodahoni Wanroa kesulikabo katibu nduo analisa hada katina wade wala katukumpote danger harumai population. Eze alama zo hirini, eze alama zo hadaraja. Kabo alama za handani na alama za wili, gene alama za musu. Za alama za handani, eha swatani, denderema, ya avili de mkowa, de ule mivu, de shetwa shavuro, wakati mtofanya andabia, wakati mtofanya diare. Shayo muhimu, daila ukaya hangu haujenini haja gena nderema hangu ho usamuo gena mafireda gena tushahuro izo de zemo goza handani leje nyam sa ukaya hangu jana ukaya a peu près 10% do akobenda arme reanimation ya ju garje wale unu ndudi hifadhi na mnaje lazila za zambani rais zero kuzila pia zote pia Shaka kufugo sisi ndia, harumaizi lambao bariere. Ndo mtio baho, zonongo nne baho. Utikomie matu, utikomie mbua, utikomie hanyo, eka kutisiri, ukaya, kutina aminifu, kwa ukaya mihunahu yumirafu. Maraba menji, wanruikao wahansie ilavajde meilabala. Ila nukungu halisi, omu husomi hono, yo himu halisa halisi. Ekaya kutuwa renge hadari yu, ya hukaya, kuna uko mia zenzia izo zonraru. Ekaya kutuwa husomi hono,
yodo ngoku abuji hifadhi haku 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 harumu wadengu. Horenga emetera yodo ngoku aukawa ujohowa evirusion zirombari kathalikange sange njona mare yoka ishide nda hune. Ikawa hoa yosi hakaribu mwendo emetra. Yode wana anruaji mkua emetra ukaya ala kuli hali msina suhuwa banu iwasu nipo. Nari mwaja nasi na silamu nari tosane nasi na ukari mkani mnumu. Ekango ekango ho kwa harumashe chiki. Yabo zergo nne hizo ekango samuo samuo hazo mshwaru uulazi chautsi ugate uduru mia kadhalika uzo za envan yabo amhuta swari yodi shanga ruka za na filmu mpiki wa lezutu ngeza mwede wezaidi zaidi kabla ya raga janka manama umrongo shide ya ileze Sha la ronde filmu ni relewe ehyo wa do sufia o. Ola samwa. Ola jakomia. Ah atuma son. Ola samwa. Ola mkurubia kajase hila metera. Arenge. Ola arenge haja kaja hoso mbono. Wala haja jo kwa miombo noni. Armadaka kume. Eka armadaka kume kaja komia matu kaja komia mbuwa kaja komia hanyo. Gichufu ya bali. Ikangi uzungoni, harumalera shenda, ezengozila, kujazikomia, wakome mato, gedufi ya vali. Ikangi uharumapuanya, ikangi uharumapuanya, kukomea puanya ya ujo honsi, geduwe nshidera kumina mili, geduwe nshidera kumina mili, harumuda huo. No, haizu, enukto ya ukosemi hono, homara ni wakomea pia, yu mhimu kabisa kabisa. Amuta swari la de film, gatujaru ni asaya ya heli ukusu pia maze lapitali auka ikanu kwa tufanya hadhari lazima umalani pia na waduka ajali nda ila uyo, pardon udu lapitali Mwade wa infirmie, ahosemi honu rurundu, ngemrahafu, kasi nata problemu, akamidangali, kasi nata problemu, mwade angalie mwade, shaka kajati ya gang, awali azima uwade ujumsia, ujumjia mhononi, ujukana mhononi hula. Ujukana mhononi honko mhononi honu. Ah, la balie est dans son pizza, voilà. Ah, la balie au moins, elle est dans son pizza. Et ça, hein? Avant d'attendre la balie, il peut y avoir un peu de temps. Et dans le coup, comment ça marche? Gagne, non? Quand on a his, on a A, on a Rengue. Namna ila haisupizo wangu hena muna wani akumia hahansi, wani akumia hahansi, wani akumia hahansi na wangu wajawerenga wakati ya tenaka hikwarezimu usimu mkakumia maji hedi akumia halishikia kukidareke maji na mkutu hano haituzi manizu kono abu ulasasiwa namna ila hina mna ila hatari ila kutajiri ya kamili wangu wajawa abu wanji ustazawa nilu kamana ma wajawa wengizi babi mbabitenu
watukufu mahudhuria wana pia. Assalamu alaikum. Amtendera mimi mshe marhaba. Mamera wali, kujonga wali mtini mono. Iwa hadan, iwa nome. Monsieur le SG, les transports, le KO, on doit inviter à mon petit coup ou à le cité. On va m'envoyer au Maraha. En tout cas, il y a des réglementations que j'ai fait à tout le monde. En tout cas, oui, c'est moi qui s'allie. Je suis ici de ma maman, je voulais respecter Sharia. Je suis là, je suis là. Je suis ici, Sir Loba, plutôt comme ambassadeur. Je suis ici, je suis là, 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 je suis on doit entendre les gens qui ont été en train de se faire pour les avions Ziziwa. Après, ma maman a fait la chiao, mais il y a des décisions qui ont été prises, et il y a des avions qui ont été prises. Ces avions de Ziziwa, quand vous voyez, quand vous avez fait le football, vous avez bien été barré. Vous avez dit que vous avez été prises. Pero kai bahari yu yu karibu ya bodi ya demuri kehashi. Ama mjuhu kaya kamina waminifu kukaya ya marahia wa mjuhu. Nuwalu karibu wa mjuhu wajuri saidia alimaze hazi hizo. Ama inamna wananyao wajuwana nuwaeme jiwa sarwesaya mitsamihuni funguni wafanya. Watukufu, afikiri Dr. Shamsidi, ya nitendi ya vaa, hamambia nipigia zenongoza husu, uwa ni uwa. Sha, mtu mhamba kaya, mjijuwe kaya unu, umhima, mungu. Raisi wa Hedawa, juzi, hautubia umma, harejei, inuka ni ya rabu. Imana ya rejei, kadu ya rabu, ukaya ngabo mhima. Arambia zenongo ladimani rifanya, nezukao ladimani rizi evite. Harima zi decision za rengwa. Zimishia na isu wa Hedawla. Haileza ukaya, eze zinurambawa nuhaya si nungu, zetare alimantere. Alors il a douane ici soit 30%. Donc il y a mis des coûts. Mais les chiens, sinon je suis dans une place de résolution qui s'oblige. Alors moi, le secteur bancaire, ou pas les chiens, ou les commerçants, ou à Dieu, ça fait des chiens, il dit à toi, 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 il dit à toi. Et vous traversez. Aïe, puisque le docteur, en bas de l'Europe, la mémé en ce mot, la Didia, la Mitsigibiwa, on a déjà un genou, en ce mot, on a un mètre à 50 mètres, en ce mot, on a ma bido, il y a un siwa, il y a un saïd bivot. Amadena, le docteur, il est là, il nous dégeste. Muhim aala jo hoba tena zilawe mabidi yan yake upare yake no mala honi hakite ari mu wakati mziro unu rilo nao amambio maradia wakina uamini ukaya ye sirkar ya tendo wana mshinio wa Zaria Suman haijala kanzo muhima unu wa haja. Urenga ziyazima pia ili riwane na wade uru utinjie harima yesi. Hamadi nabla doktori
Shamsudini ya Zambaba. Leo ni dawla ya Komori. Sisi ya siyakwaze nsimbidi haumrawa uwani unu kwa kutanjini. Ya kweze nungu zahadani na nyi amdokaya na mazifanya mwenosi. Ushukuri ya mnezi. Ushukuri ya mnezi. Kwa juu yeti hini unga mwanu ambao harini yeti. Wala mtu wamba hebi ya duwa ya shi Komori. Hadise mpeyi beni. Tujua za barimu. Harini mnezi mwye uraanza, yu uraanza, uraanza. Eka mtuna kanyo mjuzi. Eze tinguzi luna chiga, Faransa, Amerika, Nishini na wawaza. Muono harma zetele, kakutu watazu wafanyawa. Tasibe wa alhamdulillahi wa ala alamin. Mnyezi mgu, alitua na wali unu, na rumbawa. Sayina mnyezi mgu, ya jandiyo wali unu, kutiparo, njia harma yeti ya haka. Leo, pisku sisi wa Komori, gasi wa nanduzati. Wanjiwo, harima shusiwa cha Komori Shamawa. Harima daula ya Farant, Marseille, Paris, Bordeaux, Lyon. Uwanguwa ukanwambiyawa. Ukaya, haina usiku. Haina usiku vyanjiwo, ya ruwaishele yawa. Na sisi karombawa mnyezi mgu, ukaya, na kuhuka hasonsa. Ya wanguzatu walo maore, wanguzatu walo Faransa, na wailewe ukaya, na sifa zima nao, harima umhima unu, wasitawu dunia nilana. En profiter dans mes mains, parce que c'est la ramamba, au lieu, il y a un choukri à m'yézim. Dans le monde, où est-ce quand on voit le nom de Dieu, il va nous l'avoir vu. Arriba, là, on y parle. Commandant, arriba là, coronel Janswan. Carrière. Les autres sont dans ta journal, il y a un signe. Hali nga walindawo zi analizi zape magonze wajuweze za jiri wana nazidi watukufu amwambie vika izonra abo izonra abo kasila wangazi jamba zonra mwje bahia mwambie wani harima ya gestion ya hea ferahinu yedawula yirengi angajima yangajima yonidi osiku kwa jojiri nromo ya mjua mjiwa na mjua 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 Zouani, haoumouani, haouna zidia, gavoka, positif, yon gabjouan biwa. Gaboshio barahama, wananyasi ma journaliste. Ukao nga wafanyo nazi ya kwenu. Imuishi ya radio, yukali ya radio nortese, ze radio communautaire les opinions. Yaruambiyao, washadidiye, wazini. Chana kama uru wa Paris Saint-Nouvelle, watafavwala, watsengere ministère de la santé ukaya hiyo na bomba wa na chargé wa des communications wa ndi wa ofisi rishia ndo kada ese ndo hizo kweli hauna hauna na mtafafwa na mtafafwa ba akambalia ndo za ndabu ndi kuzishanisha ya kuona maraia wa tunjo bara cha sisi ndasi ndo wa minifu ukaya nyinyi ma professionnel nyinyi wa mjoze hazizahani kama mjozi fanya ni namna za ladhimu ya kama hudu mhumuwa informasyon na mtafadwa na mtafadwa mtsengeleye ya ministère de la santé yungunga wa selule informasyon, komunikasyon na mimamre jeyi mwami yeyi ukaya, kama na ukaya atasaliyana na kama hudu wajiri nongo yizu na mjozi na mjozi chuli ya mwamu maharibi itayi uti halika yungu huja ama mshukurioni watukufu Omji wa itikuni. Arumambia ni huo, mrejema la wani hana. Mangali huwa nao, manali huo, kufato ina liboli. Ya mjua uka ya wala moto mtiki na kange wala mjanwe. Yo anza fanye peti. Yo mengo nimo ini marloni. Inika itina hata relasyone coronavirus. Sha, wanango umbalahoni. Sanjim sana hata masiu. Ya wana ruwa shangiri. Ya wende zemani za hapa, ya ruwa shangiri. Ya huo amumbosho ni marahaba. Mbosho ni marahaba na wuna mkidi mambasadori na hatu umijini, uwa la honi na haina baba ni mjota ya mwambiete mbozi, marahaba Alhamdulillah, saluhu